الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وأهل محمد اللهم صل على محمد وأهل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. Watukufu wa Komori muliondrani na mwenzi Maislamu wote pia wababangu wa mamangu wananyangu atiti na uwahu watu mama na baba, assalamu alaikum. Amdul balozi watukufu ukinomda wahanda na lagwa ya feri nziro ya hijiri harmai prison ya koki ya umwana nyatu akbar mwana nyatu mkomori amba pariki dunia be on doit vulcher direct yi al nerongwa marsoni ya rene fanya waile amba mtkati jibaze tu ni kama mwanadamu yefungwa shivani wakati aliyomwade aruhusulwa haraka tena isikamba a état d'urgence ivo de velo l'hôpital de aruhusulwa na mapema tu amwamba chambo amorwa kwelu katwa deklara mamwade lazima nuke na médecin quand même atunde ntongwe vérifier tu vois que jiri umananya aja afu arla wa ma circonstance vraiment nziro swafi yule vanda kajipaze saka manjani hukuma mba una na haki au niko sina haki même si c'est levé fait en babon unu waboni ajamba baraka mfungia ajanye samba labda wafanya business kawaile wana hisabu akoroma labda una amarnake unu bon sika hallo sono zi intervention ya ubedi mshangama a révélé tongo nyengi no mbamna cause joanto ndio nta kota nafanya procès sakota nafanya procès Facebook bien révélé tongo nyengi nyanguzi enlèvement tapia bebe bana ronke rongwa arongwa wantu amba gendarme wanda enlevé karoma mazina yao na wasi wajo mazina na mtu awaruma asijua mazina na chongo zafanyisha mwe evite pio babo asizijua pia amtu nzo turongwa beto ngonsani rongwe bani nsana mbele serikali yatu ya Komoro ambarna wala nyatu wengi wali hama sinsi za Maghreb za maharbi comme on dit Algérie, Tunisie, Maroc, Égypte. On a gachua prana temps zero. Wata wa viole wao. Leo kasoma ya mandani Facebook van wata wa viole wao. Wa bulo mwenze hanzia ja sur racisme, mana mwarabu raciste de base. Wale mwarabu weji victimiza mba eka Faransa, wale ngambari wazuguma raciste. Kabasi mtu raciste na mwarabu. Kabako kahia duniani. Wani pia raciste ma iranien, ma chinois, ma japonais, ma yahudi. Wani pia raciste. Kulamba jua na ngozi njeu ata Komoro hunu. Kulamba jua na ngozi njeu eka raciste. Wewe jua mbe supérieur na mnyoka ile makasi na ngozi njeu. Yo sijili na mazalongo. Wamoto kusaliro ngwe bani serikali ya Komori wananya trot mama o cambriolwa zinyumba wahiliwa izunjwa basi telefoni ordinateur waono no wide. Walao waloshtaki kafara haki. Vuka periodi Egypte vuka ambassadori mkomori ukatoa dabdal toka Johari akono ngole Ibrahim Abdallah Ibrahim yode periode na mkomori aloshtaka mbaparwan afanywan na shiko na marabu akoshinda apara haki ukatoa Ibrahim Abdallah Ibrahim umana mi Abdallah Ibrahim wodo wakati mkomori akoshinda baadhi apara haki belo vani mkomori yon safanywa Egypte wa Morocco a violewa aibiwa cambriolwa nyumba para haki sokolot. Maintenant doru amba bajam jeni ajas de haki hunti amba asvoloyo no de ukamba ije sababu ata ije tsonge vlo mwana watu mkomori afariki dunia hadis yo kamba labda ara marna ke alors wakomoro wangavu arna kona makongole wakomoro wangavu arna kona warabu wakomoro wangavu arna kona ma français wakomoro wangavu wasale wangia masera wasale ya wala disi tunzampesa wapara haki havi apara haki havi namra bivana pare haki donc ukamba mwana marabunu ajava namba aja ashindam shamwanya tushivani yo boko de haki havi yo kamba je jaliet na taje pronamba una jafus na mulu sabonu. Je prends va vocaliser la gomme, va ministre va participer, va ma gendarme va participer, va ma procureur va participer, va non. Va tête la semaine tomber, va on la semaine le combat wa licencié wa tout le mazi.
Gendarme tu permettre on enlever un jour bandit ou terroriste. Gendarme quand enlever un jour, gendarme vous avez convocation, moyen vous êtes en état d'arrestation, vous avez le droit de garder le silence, tout ce que vous diriez pourrait être utilisé contre vous. On l'a dit, on arrête. Les gendarmes doivent enlever un jour. Le terroriste en fait, c'est un voyou. Donc on peut la monnaie moi je sais kaba. Ce qui en Guinée maintenant tellement c'est des gens qui se sentent inférieurs. Il y a une comore d'une manière même comore ouais par exemple zunga mimila da vunali umbela lini. Au marabu ngozi nje utoko yonsi. Weje mama una nankira nam. Weje kama inférieur. Automatiquement ma wango he ushuka ba non, on supérieur wangu. Una nankira na wani. N'arrêtez ces conneries. Surtout le caparo pachia. On caparo pachia dans France na hule ya cap au limité à quoi. Est-ce que vous me comprenez? Donc, moi, simplement, maman, marabu, ananengele wazuri wa unrana, maukundu, amas, menace administration, ashuku justice nzwani, aingia au bureau si la pire la occupé, au kamwe, kula trongo, vata mtoramli hidza. À ce qu'il paraît, manya wa kubaraka, mkina para pare n'hala menace à la mlizale, amare ngwana rafungwa 2 jours à shona mahakama kamwe. Maintenant, on marabu, qu'est-ce qu'on a foutre? Hein? Qu'est-ce qu'on a foutu dans marabu? Maintenant, est-ce que Sivani, en bardelium Chouvani, vous le savez, Akbaroun kan passa, Wassibi, 900 mètres kan passa, voilà Maraboun kan passa. Les cas vont point commerce, on est Akbar van nous comor de Wan. Voilà, il y a de vendre en roun. Si on vend roun. Voici le Spagne Hazia, tu vois, voilà ce qu'il voit. Donc, il y a une passion, il y a aucun bras à supporter injustice. Dans mon rendez-vous. Mwana kwa mtu chajar opposé. Ah, si moi aussi m'dele maraboule, aussi m'dele akubar. Non. On va venir relater. C'est fait. Moi, je vois il y a un janlia, n'amou boz, n'amou boz spantis. Spantis, mana hatu batabu, ni castas merongwa, ni castas merongwa, non, la semaine éliminée par Gozin, par révoluer. La semaine éliminée par révoluer. Moi, je vois vraiment choqué au sofi. Et il m'a dit, c'est malama. Personne casse la goa. On commence à se dire donc. Han mai hadisi ni hijirivani. Kulam tranas fotize asfanyavani. Moi nyatu komorunu, anaza foto asfanyavani. Ba envie wantu ya famille he wana fotiza wasfanyavani. Mwarabunu. Anaza hit foto asfanyavani. Wana mabweni mzuani wa shimtsamlu alyo mon mwe habari bani wedo coupable grave Allah m'a fait une vente mabola shimtsamlu nsija wedo coupable grave Allah m'a fait une vente borar paswa intara vani wato jo hasra aje hasra ni umwe wakomoru wa jongo ngejirvani wakomoru wa jongo ngejirvani sirongo wa nami itoja zantu asra swafi bamshuguzangu ndakama komba tu para yalo vani kulishia na mbushefete manyatu akubari mungu namre mamufiri liamba zevema anamlola marabuni kabla lola marabuni akalola manyatu mzwani wa shimtsamlur de wae mana akbarunu mme wa shimtsamlur bahe wa shimgazja do mwalo sikabe mgazja no baka na 16 ans d'âge ngazja d'ailleurs akbara dziwa mava mwalo amba mava yali wantu wa dziwa ngazja moden ngazja wa mava ngolo ya le couleur ngolo naziko yema ya wanzwa donc akbarunu bahe ngazja aja mwala makana 16 ans yo mwalo nkaji tongoyo akbara kamlo la mabweni kwa shimtsamlur de wae wazawa na jumelle wacha kawele wana sasa nangia mwana mwe hadisi même la quand sisi joie sasa nangia mwana mwe hadisi wao jamani hana andamlola mwa egyptien nunu wamlola mwa egyptien nunu waja bon mahaba modern mwana Comore Info anniversaire wasvenzana wakati wajamlola waja hivyo akbari bunwa kamta kasoma swafi amano za informatique unaka somo kana unaka créer ta application za transfert d'argent zini wala unaka soma mamson unaka président wa association ma comorien akana attaché traducteur wa ambassade de Comore ya Egypte una de Egypte mtana kama akunda mili kama reptite swafi alamla wa benun asma mwa egyptien nun wajamba asmani wafanya affaire
Akbar andra kupompesa busha mtakupaza mpesa da Akbar akupompesa banki même rapport Akbar c'est égyptien quand tu as coupé pesa mta rapporter garantie de mshiwa asma de Akbar ka kopos na mpesa hamarabu wangina wako ni ndwa mois de janvier tunguza 50,000 euros halo wana kopos pesa zo wana kununua kushu zawana vya kopie conteneur 40 pieds ya kushu wazu zanzwani bazvela mwani par bateau ratuo tinde jir Akbar na kaza fete kaka kana problème enfin parole na petit problème kaka problème majeur na mchef fete histoire manen ni la mani sombe na watu wengine wale Egypte na wale Komormani Akbar wakati ya paruhana ambaye conteneurs tuwazile business zija aspara zimpesa wala hadis bon hama siku shuzo mkin basi ko pesha kabula zimpesa faut le dire yewe unu madam mwenza roho njema Akbarunu vanfa kwa saidia vanta kupata watu walo mwenza kwa saidia pesa hama msomo wao hama pesa zini vanfa kwa saidia pesa hama msomo wao yani petit problème de gestion hero njema wabo shaba kawaida na hesabu bi vijavungia actrice wangi na harmo ya hadisi mani. Attention, non, je fais ma cueille. Actrice de demi. Actrice nous mamsa shim tsamdu. Mshemana ya direct na mshewewa handra wa Akbaru unwaka mlolo wa shim tsamdu unu. Waza ma jumelle. Est-ce que jusqu'à maintenant je suis avec une actrice actrice très dangereuse en fait. Très dangereuse. Un peu bipolaire. Il suffit que madame TikTok hier mangala la gua on se met en bon signe le stable. Moi, je disais demande Facebook, ça accepté. Maintenant, je savais ça j'ai manipulé. Là, c'est une jeune avance. Ouais, actrice nous, on nous chez direct. Comment qu'il a fait? Direct nam chez ouais wadeni. Wa handra wa akrama kamlo mzwana shimsamduo wa zamona ma jumelle. Unu daja tsampwa strongozini. Aja sifanya vocal ahimshofe mwarabule na si pia sijo ngoma ya marabu nziro marabu ni kaka upara namo lazima upara mbufu ngoma manhana marabu mamu manhana ni kaka upara namo lazima upara mbufu ngoma shaba marabu kaka ngoma gatiti sana ngoma mhindi pare samje samahani ngoma marabu sana ngoma mhindi pareil. Donc ngoma mtsashi mtsamdunu ilomba unu kuzini direct na mtumsho hara wa akramu unu waza wana wa majumeli mwezi Mungu na ave mahamengi maisha wa shaba mengi inshallah taala wana wani ajasi mfesha vocal marabule za ngo za ngoma mshofe marabula amira Akbar asrenga telefone ambaye usir dérange de même sanga Netflix yatu wala disi na utria photos mpesa ainveshe dia za mama pesa zao zinirisiz la pia mwalo atia jirani yule halatu i cause majeure yampuso marabunu ajame asija komorvani mpaka yoka kwa swasu mwa Akbar kwa na shivani modala zorongo ma vocal muziki pia Facebook yule tunga pusevani en bada arengo mtumme a perdre des mpesa a jasnasi asfanya no teze fichel na mwamtsa shintsamdunu mzwana shintsamdunu mshema nanya mshasimbali direct cousine direct si pas alliance cousine direct ya mshoe wa Akbar mwamto weka TikTok kwa fanya TikTok za shusa sabaho na ulabo sabaho na mwenda mangala TikTok za hem msomjwa na à peu près description on tout une texte ni c'est pas quand j'ai numéro wani loi donc mchongo zimba vini mchongo nyengi ibana tunga ngine ya hijiri simbani wasuya wa mangwa mbao wala ndila wadambu wata mama mère m'a dit non wa mangwa na mbio swafi mango sikuwa kwa vile mwenza masera wa shimtsambu kama mtamfiti mkinzi kama mami salom sita ana c'est dalle on c'est dalle de base à l'origine ama c'est dalle usumuna mwenza masera wale kama simona ule isrongo na bahari akaibi dhahabu hao atukani kasi dhahabu sitaka naambia ni karafu akaibi dhahabu hao
araiwata basabu sidarenga awas de wayo wasoma itu Qur'ani ni mana manza masalangia masera abusanga mbanda wasuya wafi amba wakana wana wao sedani wote watu petisiza mana mangu on disait tout ana mabakana wana wakana shusha ushiba da goni mkadumbu da soma itu Qur'ani mana shundo paruhana amba mwana da gonda renga besi mtu amanzi mkatungu dubria maruka mari uibwa telefoni uibwa dhahabu uibwa je sais pas moi uibwa ngoya hoya hali robe de mariage amos dubra wasome itma Qur'an ça se trouve le mwana mtu babao dahiba au mwana mtu mama dahiba portable aratamani ya mwenye wae mwenzeo arata mahar na kwa mahala tuze jirban sisrongo na ato jasra waska sivan wana mabdelia mtu wala kasfa na matafika manzani watu ulishaone kadhani wanasema kijoki manzani wangu au nvenze zo shughuli zangu watu wale watu tunabarizo tezefiteri beja ulishaomba nini ndio unafanya hazini bani mwansina bezo manzani wangu pas les couilles en fait excuse-moi du terme hala tuangalia Jerivani il faut savoir ba wakana mwana mtu baba mtu mama ingerongola ba fanya ntongo mwenzi hoho wasipia kana tatiti. Heureusement, on se disait tout avec ma mère. Maman, on a bien fait quelque chose. On a dit que para mwenze au na ifanya au na fanya ulwe na kumwambia mama. Ni wana wengi wao waifanya bavir mwenze wao wao mwambia mama na bado inusu. Ile wa favoriser wao karongo ile wao karongo ile halatu. Wao ngoli halatu ya mjao. Wao tu para kama mama hii ni omsa anafanya dua na vale mkasina hakama hadisi mbando mwana hapo. Mathalan basi nengo mahalati za tongo za Jerivani wa manya wa kubar au manya wa mahe wakati nongo zinzaja arafanya itima Qur'ani asidinambuzi ntinde u garanti sawa mama nao kasina halatu ntinde u garanti sawa ntinde u garanti sawa mama nao kasina halatu erreur yoma nero ngo avani atojastra c'est sûr beti sawa la mtu wangu na répéter atojastra beti sawa la mtu wangu na répéter na erreur yo usikina mwana ho wakiamba arawana na mtu mwenze hoho ama tunasema hizi Qur'an basi nikaenda mbele makadimu basi nikaka na haki ama dubra nza na vile gashin kirini na tiet ma afanya Qur'an basi nikaenda mbele zakadimu na mshana kuza zama mbilin taru hitima malambe tu la rongo Facebook labda aviru labda salibiwa nayo labda paramta mba information ya tambo ama nasoma hitima Qur'an iwawe na mshana kuza zinza hitima za Qur'an zini basi tena shusha Mwenyezi Mungu. Donc erreur zahara za Jerivani wa erreur ya ma autorité watu amba wa favorize mjeni wa mangamiza mwananya tu mkomoro mangamiza mfili hakiyama maana est une grande responsabilité hapo ihufanya mwa msaudo yona kubaliana vojana bona la goi dossier ini suna ministre anada arimna prévu visite le wochuma erokaendra Antoine Kakenda dans son ramesso. Aka prévu visite, on a pas un canal officiel d'adhésion, renseignement yo. L'eau croissant rejoindre on a désinfecté c'est bien et na tuam bien ma iskele leo tout chaque mois la semaine on a désinfecté. Prison ma voka wa hunze wa saidi ma prisonnier. Que la prisonnier afungwa ane halatu ndi bave aifanya. Ane halatu ndi aifanya mais anana haki en tant que prisonnier. Si je mets une commission de droits de l'homme, ils le comorent hazia utini. Mais qu'est-ce qu'ils font? On a hasintiri franchement ils vont misahara. Madame Sitou na wani pia on qu'est-ce qu'ils font? Pourquoi ils font utini? Namnabe donc ils font. Amba ya palpable aussi wana. Au niveau ya watu volumulo. Au niveau ya watu de prison. Ah, en fait par rapport à watu de prison na watu volumulo. Wami marabunano ngolo asma il faut savoir mana bantu komodo mtabola kwa bakatongo kaelewa wo parce que wo samba la godele wa jiviao tumu ka kusla godele wa jiviao wa contre na unu wo opposé wantu ne ka kusla kwa kusla kwa ngo mjiviao unu wa contre na unu wa mona kwa mjiviao unu wa contre na unu non na mara évolue sabramba wami asma marabuno attendez à mtu wa shikomori wa shimtsambu encore une fois amba angia en communication na wambi si haraya mwamba ya ferini ya trop sensible opinion publique ya très choqué
Vavo pour l'instant si souhaitez pas info yo naendre Facebook FM au Comore FM. Bene kai famia akbaru no autorise. Na tuvenza timu interview mwana bwenu mana tungoniri ya oneka gente como info au Facebook FM. Nsiria rotaja disoma ma question ba si ma question as mana disweyo. Mana bozu son halati mtu bovu ya jiri Facebook FM ube dimshangama. Ilamba wao c'est un frère a comment interviewer msaidie. Msaidie à un moment donné, je m'arrête, le micro il a un problème. J'espère que je m'inquiète. Msaidie à un moment donné, à Rwanda, wakati futula wangu. Waja was réclamer 2026, c'est là hors sujet. Ça nous met une entre parenthèses. Wakati tu comme vula wangu, waja simpani was réclamer 2026, muswa tolesha. Mana sharia chini, si dem safa moko buzu. Ikilazima na mwa journaliste ile kwamba ajiprepare labda kabla ya interview direct m'interrompre. Mzamsema non, là je t'arrête tout de suite. Msaidie wawe le collaborateur direct wa Zali. Wande mwafanya constitution ya 2018 kamba il change les données. Il m'a donné zos jali ya mwali kesa na parazi 2026 be wakati 2029 tu vira ya mwanzo ya mwana ngolo j'apparaît tout. Maintenant, il m'a fait changer Chine. Ou bien, comment interrompre Msaidie. Donc, on trouve en Syrie, en Bamarabounu, un nada à la Comore Info, ou Facebook FM. Quand on me dit ça, ma question, moi, il y a mon dit, c'est ma question, il y a piège. Dans mon amala, on va me coincer au Jaou. Amaizi, Amaizi, erreur vient à Efania. Hatoire F à ta monia, tu vas faire. Elle dit, ma question, spécialement à dissuer, ma vocal Zanabe. La main à dissuer. Ne parewa jauna ya version. Manare pare version marabunu. Ye kakolu ye kantambo. Betu jar pare leçons angina. Il est busla wanya tuangina. Waja final les mêmes erreurs marana ya tu des milliers de Comoriens et Comoriennes walio Égypte. Mais quand on pare version marabunu, l'histoire va se répéter. De toute façon, Akbarus de mtu handra afashivani koki ambaka mwade au moroni chambrube. On se demande pas ça haho ambaka mwadi amba négligé wa on se demande pas ne tiens ni répéter donc ne kakala pas version marabunu tasari spara tirer leçon wazungu wa dinchongo womenza press version pia pare wa tirer leçon ide mamba mwana mzungu amba wamtu wejo vingwa harma ilio de crime ile awamtu aja afanya chongozile pia kosfata amwamtu le yoro la reconstitution ile wanchwe ile wamaewa unu amwa halini bavo kwa para wa ulawa sikangina mtule akatako muole akavirishi bakaju bavo lazima shibakashangu shikuzini burani che zumanishi barika desh kesho hodar mtule akatako muwa akarange sembea la kakame tayari kama ipani buramba sembe yangu sikuzini na mola ndani ya titsevo namba nikavujam jam tumidzi amba taja angia nikaangia spare sembe kama malina tayari badnika ya kadinga kama nyangu da gon hai yule mana reconstitution Birket si va nambari tarde, il y a unu reme unu de, il y a unu reme unu, va faire para tongo. Kara para ngutu kuyonsi. Na wame nsore gel mambalamba msingi wanu yanu o responsable boavu wai hadisi nvani rasas de serikali. Di mwamtsashi mtsamdunu avinga mahaba ya shu sadisme. Mana vantu venza yo yoka d'une manière sadique. Konyo joma sadique. Sadiki on tuka bovenza we jivua para bastu emu na mustambia usufre yani bastu zaidi emu na musufre wetse mana wana mustambia ça lui fait plaisir obashi msambunu mshemanya he directeur wa mtumsho handa wa akbaru na kamlola kwanza majumeli why dajas problems in pia akbaru mtamsamdu on fait comme joie on peut jamais jouer ba de mamtsa wa msamdu dangereuse avingi amuru ya shigamin alasi mwira mtumsha wantu lewo makaka fungulwa Egypte ko ainveshe za vokali ahimshofe aimanya samba we ana unu wala tsia trizin pesa ma foto ainveshe zia ifanya vokali menace yo sir denaje bas man rasana Netflix ya tu na tungo nyengi tu avo wa mtu alio Facebook basi zina la ata messenger ajas nangishia
nangisha na onti avocat ningi zazati sizinza mwa mtsaono shimtsa mdulu mamba vo chamin sou bloqué je peux pas parler dans tout 6 jours chan finges nema bon tout 6 jours sim bloqué aboya na mbamba harmoni semeni atuya trace vocalizo Facebook je ne sais pas ba to chan hadeni belema vocalizo za mwa shimtsa mdulu atocha Facebook alors adis zo shubuza ben sim prévenir tout be wan mun sim bloqué quand mama vo chamin sou bloqué je peux pas ba ma affaire sensible deni jikama ruko patia identité sous je mo deni la bona wa ça se trouve là-bas au juge au militaire au avocat ce jour kama wa mtu serikali la usi ganga so ma tu na tsina nao babo c'est toi responsabilité handa responsabilité à vili tant vivant via de mazé wa kuba ban via mana wakati marabu ajaran ilamba ajas da yunchongamba asola mort avulumula saro ngamba yene officiel mababa avulumula anti juge be we asola mort avulumula tungehande kazi mwana watu afanye watu essayer de faire réconciliation hata unkaenda prison watu hadis mais hadis de busque orgueil ma amti omtula gona wo omtula gona mboyo omtula gona wo no watu mwana watu hadis après tout le monde tushaka mlolo nka mzinga responsabilité do yo ya vilini toujours ya ba ndia famille akbar ila ma mkaka na mwana he wa mkamba fanye ndo nchongo ama watu premo sonso maitima Qur'ani bakatu kama mwana kasnaki toujours mji hasra hali yote toujours hasra wamti sana mke wanzani wangu nisimame ndio square mkaka na mwana wahe wakiomba mwana wao afanye ndo nchongo avulumulo wa dubura maitima Qur'ani tasawari kama mwana wao kasnaki non kasha kama na maris kansa riscar esses ntongo ne ntongo errores repetidas dos responsabilité ya de serikali ya Komori lazima ni mjomba mwenze hoho mwana Faransa weka na haki na Mfaransa wa papier yani Mfaransa de souche weka na haki na Mfaransa wa papier Mfaransa wa papier weka na haki na Mfaransa kasi na papier ainsi de suite Arabie Saoudite kakele jimabo pour chwa vulukulo na mhono swasho na mhono zokaskaza msaudien badne kama msaudien atsahao yes atana puli yes au msaudien chien shoka chwa pakistanais philippin malaisien marocain tadjikistan ouzbekistan congolais olo mwetu somalien des pour lo kakele jima comme si ma saoudien ukafanya erreur Egypte na wananyatu ambao violewa wakambriwa nyumba wamoshtaki ukaparaki kasi lazima bwana wa mjini mala mtu mama ananzuzuzuri nzui himi hadini ana nakulwa nzuzuru kuloria wepo ya njeu ana nanye chevelisi nunda hale zishuku taspara amasfesi ama avukla mtu rawazirira commandant de gendarmerie la procureur agent pénitentiaire kila mtu madame karibu na arrêtez Wame antuka skonso por ezvani kabasi mjina sota wali mkomorvan zotam. Amba vula mjina jata wali mkomorvan. Zotam. What's the one? Impossible. Impossible quelle que soit pression diplomatique qui soit jao. Mana valo rambia mbari. Bae wa mamta samarabunu. Wae akufanya azi affaires étrangères diplomate zokwelu. Wavo wae ahiri kama affaires étrangères ya Komori, ahiri ministre des affaires étrangères, d'accord. Dei wakati kamba como la vulumu la Egypte andrera na viri ambassade ya Komoro we paranji rien lazima ni fikere réciprocité non c'est que la Comore arrêtez de vous comporter comme des gamins pour la tati on a complexe infériorité devant les étrangers ça se fait pas non Gangala colonel, gangala procureur, gangala ministre des affaires étrangères, ma bani, avec la fesse boujoba, avec couleur, avec pour blanchir les singa, maravon, à jour où il y a mon autre. Mais arrêtez ça. C'est frustrant. L'autre sa lunette, parce que ça est clair. C'est frustrant. Ngamsa soma ingénieur informatique kuna hasar lawa ragamia kuna hasar ndio soma ngamsa mana très jeune âge fille comme ça ma histoire bête comme ça la chou gaw halin
ula fanya error ni ula fanya error ni tamam afia. Donc ma autorité yetu na mndishio kama mono mtu mzungu ama Arabu au je sais pas Iranien, Chinois ama wao basuku wasukule wakati wa gouverneur Moussa Toyibou oui Moussa Toyibou ska gouverneur yanzwani le non pas sévulé ambassadeur de France à l'époque ambassadeur aka ajava et moi j'avais honte na kuona haya ma conseiller wa Moussa Toyibou na ma commissaire kula bas na senda hale monsieur l'ambassadeur asaha ambaye ambassadeur ule numéro téléphone ya ambassadeur akinayo wasimwani ambassadeur kama simwani ambassadeur ambaye numéro téléphone ya c'est mon numéro de téléphone au cas où c'est mon numéro de téléphone asamba coordonnées zahe ambassadeur akinazo ambassadeur wa France ni c'est petit yani waonjula kwamba wao uongo wao wana génétiquement wala problème ya colonisation wa coloniser wata uongo. Ambassadeur en France, ça se vire à la main. Ah, monsieur l'ambassadeur, c'est mes coordonnées. Mais arrêtez vos conneries, bande de je sais pas quoi. Non, sérieux, il faut arrêter. Sérieux. Ma autorité me sanga mi zamra de Sinvani. Car ça a un jenas par haki anti Juvani. Mais il faut savoir comment ils vont ça voulumoula par haki. Partout dans le monde, bon, c'est comme on a voulu mouloir avec Aparahaki. Donc on est quand j'aime comment on a Aparahaki, d'accord. Mais si j'ai ton gars, ton maniaque, comme on a voulu mouloir, fâché vani pour rien. On a quelques histoires comme ça. On a causé qu'il y a dossier, on a joué un marsoni. Un marsoni, Azal Ouslu à la cause de ma avocat, on a joué. Mais soit c'est un gagnant. C'est comme jouer. Le toi, barak. Ce qu'il est affaire na una photo leva mo lewa nda kubaruna comme kia les dossiers na kasa mbilwa yangu ala lusulo mais soit c'est souci angalia voilà un peu donc on a yangu narike on a kina fierté somani on a une certaine fierté. Ya ukamba waiti para mbele za mjeni mzungu wa Mwarabu unyongo wa nkosi umanye samba vansa hatu wapuluka directeur Alliance Française ya mtsamgu sikati ndre hona na kwa demanda man organiser mwana soirée ni pare no wa pare mama artiste bien à la base directeur soit très jeune. Vamos toka hazi à l'époque Rose Rouge ça soit ma awas nangali aka secrétaire à l'Alliance Française wakati asimjua tetero donc maana waka accrochana pavi waka accrochana atajitoa hazini hadi sio tetero kwa akotsaha jantawali baba kaka shamba kwa jamu heya simfanya garder la msera et façon de me traiter si il faut garder la msera non c'est pas roi mzungu jontawali usimtawali yake wamstawali simtawali yake wamstawali namtu wakati tunazo conviction zangu wote manzano wangu je n'en foutre en fait usimtawali yake ndio mtawali je m'adapte quoi parce que wangu na mzungu au Arabu au Iranian au Chinois au wale ni nyongwal kwa sivanwa hanu wakomore vandi hanu wansa hatu mambo tambushi mtawalia mbushi mtawalia mbushi yani wani mbushi mauricien je sais pas wani lo majirani mano mtawalia msawahili yo mtawalia mtawalia gani yo mtawalia bravo. C'est quoi son nom sur TikTok? Lazima votre la wamtu vavo atwangia zinalea ama commentaire. Suivez ce commentaire vavo votre la wamtu bandi vavo atwangia kwa commentaire za mambo ni utolea zinalea TikTok sur mzungu TikTok. On siri ya mtu vani. On songa de sukelu mabweno da songa problems ni pia. Mabweno la ouais hey bali mambo zili sawa. Unumshemana ya direct na mtu mshewa akbar unu akamlola azama jumel. Mshemana ya direct. Unda songa problems ni pia. Ha amour ya enfantin
infantile. Yani amour ya shuna ça puéril et grotesque à la fois. En tout cas, on va entendre la Biblia, abokana Biblia na mbaba atuyatezi vocaliser et puis Facebook babo. Bien mtu wa mtu mama mami sou bloqué manami. Kwa j'ai présenté dans le mot de déni. Ça se trouve on qui nous juge. Au procureur ou au gendarme. Voilà vraiment tout messager pigeon tout halu. Soit dit 21 jours, parce que on a déni, soit sous bloqué. Voyez-vous, on a même en tout cas de toute façon dans une semaine vous saurez tout. Maintenant ce local sur Facebook. On va se dire je suis vous en quand on passe en faire ils ont le chouïa. Habari na kotsani mwene dzezoni mana zomsindu wa mwani kapasi mtu kakodza ikufanya mamtsauni yani kapasi mtu anatitsina ngolo Faransa on mama on baba wa nivani ba vraiment ils sont bouleversés yani si wa dégoûtés attends quand ba gente si je vais visiter vacances donc que soit j'y viens mana ils se sentent pas en sécurité yani on tuwengi wami tunza comme en janvier bien tout le monde ngozini mtasiri vakati mbasiri kama madame Karimo wa fumo Madame Karim, en fumo. Il y a une tasse, une petite gégé. Quand sécurité, bon, j'en ai pas maman, je me sens maman, je me sens ani ravi tunguza minu yao. Amba kaspa nsinzana mamba John wami enfermi dégoûté sur la fille. Yani enfermi en simple exemple. T'as déjà vacances, t'as déjà harusini ya unta Syria. C'est devenu la bonne attention, on va jouer. On nous joindre Sirongolo Haïti au Somalie. Haïti na Somalie ho kabasi gouvernement ho kabasi ya rien yani la jungle am chindamio asimla ho. On joue ngatsunglia tantsizo za za rehalo. Les injustices zinalini. Anu falo injustice unu la falo injustice unu te para wakati ambakila masiji hukumu. Ngalia na mtu concentré fete mane o jinamba makomoria wanka mna concentration mna pango mbili. Rinda. Mna pango mbili. Makomoria wasu dala na haraka wasikashuru concentré. Mtu concentré fete mamena hadisi. Nous sommes les délinquants lo maorevani. Ambavyo watu wa vingoma breti wapara mtu ndo parento kafanya rien du tout ubo mama breton uko ni ba mengo na imindu. Sont les violencines. Violencines quand tu comme ça va ça on peut kuidara. Et ma autorité et ma fondo dino lo maore et pia wazaje wa kuidara. Bandira zinvani para wakati amba kesi maîtriser hatina. Kesi maîtriser au sujo la da gonaho. On est auparavant nous prenons une brette tout ata kumji weka ushi weta kauji wala kumji or me brette basi mchongozi jiro komorvani zini sikaza kwa jiri Somali sikaza kwa jiri Haiti maorevani sikaza kwa jiri watu kuzdara utsanze wa Sudan msimenye nsi ni kamola mpaka mshika majere nsi na mnyongo mhono kwa na zamsiza enda na zamsiza je brenga watu wangina même si menye nsi komorio jula mansi ya pe si ya usalama msimenye nsi tafoba mfevulu nsi sio wanaleta lo Faransa wao wahibilla tawa na babu hengama bani shuke mo nsoni kasa mantrabu ujana telefone na spara tomata ukuhari na koirwa na wanaleta lo Faransa amba wasi John Bazin si din sir dégoûté wasi sir de ganti joueur sir dégoûté on appelle sir dégoûté parce que on va faire tout comme ça tu gâches malabe na romba amarnake wanyama sisi basi yes jeli wana na ulawe la manafe Unukawa mtu akibaru, unukawa mtu ka viole mwana watu kavunza duka la mtu. Ini histoire ya nrolo ya jangia business kawele wana isabu ama mwana asoma arendre ingénieur mlibavu mwamtsa mzura ka bobosi. Asfatu comme ça. Chou bête allez si hanzia za haki. Mana mtu fa hanzia za haki. Nro wantu ulawa waja mzo poto yokiri. Unukawa mtu, viole mtu kavari du tout. Parce que kila mtu anaringa responsabilité za nyangu serikali lazima vateti lazima zishuke zilisensiwa lazima a commencer par le ministère des affaires étrangères lazima remercier atulenza watu mahakama hao watu angalia watu na responsabilité wao watu atulenza ni kama médecin afanya malambe hola maana atulenza ni kama gendarme akubala afanya enlèvement lazima atulenza kula mtu avula responsabilité zake wa mamsaunu lazima ni familia hii mwelezele masuki anginasi fanya ujakwe urdeunu mamsaunu ajasababisha ngo zinipia mshemanya wa mtumsho handa wa akbari lo mangundo mtumsho na kamula wa zama jumel lazima ni jimazon vraiment kio arigeze mzwa kio uhimoro de alifu wajimaze wa akbar nusu yao lazima ni wa reconnaissance error zao wajua masuki angina maana wana wangina
suku yangina mkaka na mwana wahe wakiamba fanya rongo wana dobria soma itima Qur'ani saromba itima Qur'ani mja ngoma mtsalu saromba tongoyo amarikana rongo bani bero goyo mkefanya on sait jamais tongoyo mkefanya usikamba uibwa shusha dagoni au kama mwana wao a rema mwenze wao wa dobria soma itima Qur'ani sasa tuvo handa rema awali zamtu mana rema na buska dimu uroso mwaliti mana wanao mwana wakasina haki imsiki yojo kiro shao ndo mumkinishia Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh zule shtongo la kanzrongo we mana za kontan bisho moni kanemu wani kaspansin sfete nyangu jana kaspansin sfete mana mtashu la plomba yani ramu ansambale reo tutso ula usula isufi mwana mtu adesta ba musimu wala usula leo wala kasara mwetu tongotu hijiro ni para katamba lazima labda mtamu la mwenzi mtaja armée je sais pas moi nani tongo kasi clair ya kastongo lu clair kastongo lu clair tu ka sécurité ya rien ka sécurité ewa mwantu mmoja na kanida la mtu swami yani nsiatu yini inashushurongo lwao. En fait, qu'est-ce que la sécurité judiciaire? Qu'est-ce que la sécurité judiciaire? Us para danwaya hukumu langazja. Danwaya hukumu langazja isa. Ula shindwa akana arudi ho kashna twazi papiers az présenter après l'amba west de monyo arudi ashindwa. Danwaya ngwa shomwali. Ere mwalule ashindwa danwaya ngwa shonzwan. Ere zwanule apara. Yani lazima ni nsiatu ki sécurité judiciaire mtu ashindwa armadawa aenda cour d'appel sana ashindwa ikibasi mana bujo shindwa honu première instance ushindwa cour d'appel mtu kana doya hoendra cour de cassation siku kimbola daba cour de cassation mkin komoro onde cour de cassation mtu ala vavo nekibasi au antu wa bureau yangina amba bureau yo speciali ya wantu waonamba wa dhulumu lwa harma procès waja wavenge preuve zenye samba dhulumu na mana ma jugement dhalim ya vavu quand même ma jugement dhalim ma corrompu ya vavu nyor kesku badiana vubulwe bureau amba mtu aonamba alezewa ya dhulumu lwa adaji dai adia preuve zamba wamko tsukumula tshindwa benyo no harma procès nansi dhulumu lwa preuve tizani Biska mari kala sécurité judiciaire procès ya hukumula ya isa isrege hukumula ule akashindwa aja apara chongoyo twanga mizensi yatu na ministère public do yo beha dawe hukumula nzwani irege ulashindwa nzwani endro hukumula ngazja apara ngazja endro hukumula mwali tafsha vijir na enlèvement ta non faut arrêter voilà tongo dozo faire rongo ni kama tongo na viro bavo matati dala terongo amala tongo skanya ngishwani sabika papier vani ni fanyo mouchoir Samia papier namba na kujua matsangi hantu ngo zinzi pesa shtwani directement donc ne kava mtu amba wae ajastra almo ya hadisi na zurongwa bana mana yo jilwana mba mkomori tant que kusuru watu ngamba itongo lamba de mjivi yao wewe opposé John Balos bale sur ala marabule asim de la marabule wa momre mo marabu John Balos ule sur asim de liam komori ule akbar ya no menza opposé wantu mushaska de lantu bana wasi so les faits mtu namba ajasra awasir sikya rancune awasiri sikya nkoha na isiketa siku ya kiamar tu ndio ndio hukumula rapanye procès. That's the problem. Shukran.